Mpenzi mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi chetu cha jumuiya kuu. Kama ilivyo kawaida yetu, hapa ndipo ambapo tunakutana kutafakari neno la Mungu na pia kujengana kiimani. Kulingana na kalenda ya kiliturujia kanisa Katoliki, baada ya sherehe ya kupaa kwa Yesu, ambapo tunakamilisha kipindi cha Pasaka, kuna sherehe tatu muhimu ambazo zinafuatana: kwa kuheshimu Utatu Mtakatifu, kuheshimu pia mwili na damu ya Yesu, na pia kuabudu moyo mtakatifu wa Yesu. Leo mpenzi mtazamaji, ningependa kukaribisha uweze kutafakari nasi masomo ambayo jumuiya leo inashiriki, masomo ya Jumapili ya mwili na damu ya Yesu. Yesu mwenyewe alikuja duniani akachukua mwili kama sisi, na akawaambia wanafunzi wake katika karamu ya mwisho, tufanye hivi kwa kumbukumbu, manake tuweze kumpokea katika misa na ekaristia takatifu. Basi ningependa kukaribisha uweze kushiriki nasi na jumuiya mtakatifu Paulo inayopatikana katika parokia wa Lady of Fatima Ongata Rongai. Tunamshukuru Mungu Mwenyezi kwa kuweza kutukaribisha katika nyumba hii ya Biros Gishohi. Mimi ni ndugu Nicholas Osuka, shirika la mtakatifu Francisco wa Kapuchini, na karibu twende jumuiya, maana sasa hivi ni wakati wa jumuiya. Habari zenu? Nzuri. Mimi naitwa Mrs. Kishoi, na hapa ndio kwetu ama kwangu na watoto wangu. Kwanza ni kuwashukuru nyinyi wote kwa kupata nafasi ya kuja tuombe pamoja, na pia kuwakaribisha kwa hii kikao, na naomba mjisikie mko nyumbani. Karibuni. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponso Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kwa hukumu wazima na wafu.
na sadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili, na uzima wa milele. Amina. Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Tukuzwe Mungu Baba, salamu Maria. Umejaa neema, Bwana yunawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuzwe Mungu Bwana, salamu Maria. Umejaa neema, Bwana yunawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuzwe Roho Mtakatifu, salamu Maria. Umejaa neema, Bwana yunawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina. Tusifu siku zote. Yesu, Maria na Yosef. Yesu wetu. Utusamehe dhambi zetu, tuepushe na moto wa milele. Ongoza roho za watu wote kwenda mbinguni, na hasa sana wale wanahitaji zaidi ya huruma yako. Tukaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatakaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Na jumuiya tuimbe na tumsifu Bwana. Jumuiya tuimbe na tumsifu Bwana. Kikuyu tuimbe na tumsifu Bwana. Kikuyu tuimbe na tumsifu Bwana. Watu wote tuimbe na tumsifu Bwana. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichicha Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo twende tukuandalie uile Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume ameshukua mtungi wa maji, mfuateni, na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema, kiwapi chumba changu cha wageni niile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye mwenyewe atawaonyesha orofa kubwa imeandikwa tayari, humo tuandalieni. Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Nao walipokuwa wakila, alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa akisema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote, akawaambia, hii ndio damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amin nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa usao wa mzabibu hata siku ile nitakapounywa mpya katika ufalme wa Mungu. Nao walipokwisha kuiba, walitoka kwenda mlima wa Mzeituni. Neno la Mungu. Sifa kwako, e Kristo.
Kwetu sisi wa Katoliki tunaamini kwamba padri akishakusema hii huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu, kuanzia muda ule ambao tunaona kwa macho yetu kama mkate, kwa imani yetu tunaamini kwamba ni mwili wa Yesu, na hiyo divai imebaki inakuwa damu ya Yesu. Kwa kizungu wanasema transubstantiation. Kwa hiyo sisi, kwa hiyo tunafanya, tukifanya adoration, hata tukiona kwa macho yetu ya kibinadamu kwamba hii ni mkate au ile ni divai, kwa imani tunatambua kwamba kweli ni mwili wa Yesu na ile ni damu yake. Hii maandalio vile alifanya, aliwatuma tu kwa neno Edeni, na mkipatana na huyo mama ako na mtungi, mwambieni haya, ati Bwana anataka mahali ambayo atatengenezewa Pasaka. Na tunaona ikienda kulingana na neno lake, neno la Mungu ambaye liko na nguvu. Na tukikumbuka hata wakati Yesu pia alikuwa anaingia Yerusalemu kwa shangwe, pia alitumana hivyo, Edeni mahali mtapata ile punda na unakuta inakuwa hivyo. Kwa hivyo kuna nguvu kwa neno la Mungu, na ndio kweli tunaambia tukiamini vile neno linatuambia, kweli tutakuwa tunakuwa na mwili kila wakati. Kristo mwenyewe alijipeana, akaona njia hiyo ile tutakuwa kweli tunashiriki na yeye, na tunamchukua na kumkaribisha katika roho zetu, ni kujipeana yeye akiwa mkate. Ukiona hiyo host ni kidogo sana, lakini unaona ikibarikiwa inabadilika na kuwa mwili na damu ya Yesu, kama vile Kristo alifanya. Tunaambiwa alichukua hiyo mkate, ilikuwa mkate kwanza, lakini wakati aliibariki ilikuwa mwili, na wakati alibariki hiyo wine ilikuwa damu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Kwa ufupi mimi naona ya muhimu ni preparation, kujiandaa. Tunaona hapa wakati walikuwa nakula, wakati alibariki akaigeuza akatengeneza Ekaristia takatifu siku ya leo, ile tunaamini kweli Yesu amo huko na mwili na damu yake ako kwa hostia. Tunaona kwanza walifanya proper preparation, na tunaona hata kule walikuwa naenda kuandaa hii makao ni mahali safi. Kuna mtu apendi mahali safi. Ya leo inatuambia what do we prepare. Hatuna hiyo hapa room ati tunaenda, hatuna ati mtu bila naambua aenda utafute coaches na nini, ni roho zetu. Wakati tunaenda tunaandaliwa chakula hii ya roho, inafaa tusafishe roho yetu. Tukute coaches zimewekwa vitu nzuri kama vile walienda huko kwa roho zetu. Na kusafisha ni nini? Ni kujiandaa vilivyo, kutubu dhambi, kukua we are in a state of grace, ndio tukienda kumpokea huyu mwili na damu ya Yesu tupate zile baraka ambaye zinaandamana na hii Ekaristia takatifu. Kwa hivyo na muhimu ni kujiandaa vilivyo, kujiandaa roho zetu, kujiandaa kumpokea tukijua ni kweli Yesu anakuja kukaa nasi katika ndani yetu kutusaidia kwa kila jambo lolote ile tunaomba. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Napenda tusome kidogo ile ambayo ndio kiini cha hii somo, na inatuonyesha kweli tuamini ati postia na divai wakati zinabarikiwa zinakuwa kweli mwili na damu ya Yesu. Tunapoenda kupokea tujue ya kwamba sio mwili tena, ni mwili na damu ya Yesu, na ni ya kutuweka nguvu ili tuweze kuenda hii safari ya mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Amen. Mpenzi mtazamaji, kama tulivyosikia katika tafakari yetu ya masomo ya leo,
tunapata kuwa Mungu anapenda kuwa nasi kila wakati kama wanawe. Akamtuma Yesu Kristu aweze kuja hapa duniani, na ndiposa akaweza kutuachia sakramenti hii ya Ekaristia Takatifu. Manake kila tunapopokea Yesu katika mwili na damu, tunamkumbuka yeye. Hivyo basi tuchukue nafasi pia nasi kuweza kumtembelea Yesu katika Ekaristia Takatifu, kuabudu naye, kukaa hapo kutulia ukimya, tuweze kumsikiza yale ambayo anatuambia. Manake ni fursa nzuri pia kujizuia na makelele za dunia. Manake Mungu Mwenyezi tunaweza kumsikiza, tunasikia sauti yake katika utulivu. Shuka hapa tuombe, Maria Mtakatifu. Shuka hapa tuombe, Maria Mtakatifu. Shuka hapa tuombe, asifiwe Mwokozi. Mungu Baba Mwenyezi, tuko mbele yako, twazidi kuliinua na kulitukusa jina lako Baba wa rehema. Tunasema ni asante kwa siku hii nzuri ulituleta hapa kikao hiki, pahali tumeungana na kulisikia neno lako Baba wa rehema. Tunakuomba uzidi kutuongezea imani, ndiposa Baba wa rehema tuwe tukitii neno lako. Mungu Baba, tunaombea familia zetu, tukiweka watoto wetu mikononi mwako Baba wa rehema, uzidi kuwaonekania na kuwabariki. Bwana, tunakuomba utusikie. Mungu Baba Mwenyezi, nikuja kwako nikuomba Mungu wetu ukaweza kututayarisha roho zetu, kutupea neema ili tuweze kutayarisha roho zetu ndio ukaweza kuja kufanya karamu ndani ya mioyo yetu. Tunaomba Mungu wetu usiende kutafuta kwa kukaa, bali Mungu wetu utusaidie roho zetu ziwe ni makao mazuri kwako, ndio tuwe watu wa kukaa na amani yako, tukipendana kama wanajumuia vile umetuunganisha hapa Mungu wetu. Baba, tunakuomba utusikie. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, twazidi kukushukuru, tukuinua jina lako, tukisema Mungu wetu unastahili. Tunakushukuru kwa mema yote ambayo umetujalia. Tunakushukuru kwa kipaji cha familia Mungu wetu. Tunakushukuru ni kwa sababu umetutendea makuu kila siku ya maisha yetu. Tunakushukuru hasa kwa siku ya leo ambayo umetuwezesha kufika katika kikao hiki cha dada yetu Mungu wetu, ili tuweze kuomba tukiwa pamoja. Pokea sifa na utukufu. Tunataka kuleta nchi yetu mbele zako Mungu wetu, tukiombea viongozi wetu wote Bwana. Tunaongea president wetu, deputy president, na wale wote ambao wako nyuma yao, ili waweze kutuongoza kwa njia inayofaa Mungu wetu. Wape hekima, wape nguvu, wape upendo wa watu wako, ndio waweze kuwatumikia kwa njia inayofaa. Na kwa hayo yote na mengine ambayo yako ndani ya roho zetu ambayo hatujayataja, tunayaweka yote katika mikono ya mama yetu Maria, ili aweze kupeleka kwa mwanao Yesu Kristo, tukisema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amina. Sifu Yesu Kristo. Milele na milele. Amina. Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, kwa wakati huu nakaribisha uweze kusafiri nasi pia tunapoelezwa kuhusu Mtakatifu Paulo, msimamizi wa jumuiya hii. Mimi kwa majina ni Margaret Jambi Muturi, na ni ndiye chair wa hii jumuiya St. Paul. Tumechukua hiyo jina ya St. Paul kama nini, kiongozi wetu wa jumuiya. Hii jumuiya iko katika parokia tunaitwa Our Lady of Fatima Parish. Paroko, Father Paroko wetu anaitwa John Orenge. Na hii jumuiya ilianza kama 15 years ago, na walikuwa wa jumuiya nyingine ilikuwa inaitwa Matias Murumba. Ikawa kubwa sana hiyo Matias Murumba, wakagawanyika. Wenye upande huu wa Umoja Road, familia kama
15 wakajiunganisha wakaenda kwa padri kule St. Mary's Parish wakaomba wapatiwe jumuiya, na kwa kweli father alikubali awakapatia hii jumuiya na wakapatiwa jina ya St. Paul. The first mass ama misa ya kwanza ya kushiriki ndio waweze kupewa hiyo jina ilifanyika katika one of our members kuwa chairman wa kwanza wa hii jumuiya, Mr. Kiarie ndio huyu. Misa ya kwanza ilifanyika hapo, na kutoka hapo watu wameendelea kushiriki pamoja, wengine wamejoin nyuma. Kumekuwa na viongozi watatu, Mr. Kiarie akiwa wa kwanza, Mrs. Cairo akiwa wa pili, na mimi ndiye number 3. Hao ndio viongozi ambao wamekuwa wakiongoza hii jumuiya. Katika hii jumuiya tumekuwa tukijumuika wakati siku ya Wednesday saa 11 tunajumuika kwa one of our members. Tunaenda tuko na mpangilio, tukitoka kwa nyumba hii tunaenda kwa nyumba nyingine. We are our brothers keepers for each one of us. Kwa hivyo wakati mtu amepata na jangwa nzuri au mbaya, tunashiriki sisi wote pamoja. Tunakuwa na misa tatu kwa mwaka. Ya kwanza ni ya kufungua mwaka. Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali. Tunakuwa na misa ingine ya kusherekea siku kuu ya somo wetu St. Paul. Tunakula pamoja, tunaandaa chakula ya kila ya jamii. Sisi jamii mtu anakuja hata na watoto wake. Tunakata hata keki ya siku hiyo, tunasherehekea pamoja. Tunakuwa na misa ingine ya kufunga mwaka hapo kabla ya 12 December. Ndio tukiwachana watu waende sikukuu, kila mtu waende kwake, alafu tuwe kule pamoja kama jamii moja, tuachane salama, tuonane Januari tukifungua tena. Tunakuwa na mambo mingi tunafanya pamoja. Tunaendaga retreat. Huwa tunashiriki katika either retreat or seminar. Like now tulikuwa tumeenda Chumvi on 9th of May. Kuna watoto lakini sio wengi, wachache sana, kwa sababu most of the families ambao wako hapa wamelea watoto, wametoka katika nyumba, wameenda kivyao. Tuko kama family 25 na wale wajafunga maybe ni family 5 peke yake. Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali. Karibu mpenzi mtazamaji, tuweze kujifunza kidogo kuhusu Mtakatifu Paulo na historia fupi pia ya jumuiya hii. Ingawa wengi wao ni wazee wenye umri wa kuheshimu, ila tunaweza kuona namna ambavyo wamechangamka na changamoto ambao wanatupa sisi kama vijana ambao bado tuna umri wenye nguvu, tuweze kumtumikia Mungu wa vipaji vyetu kwa uchangamfu bora. Paul Bereni alikuwa anaitwa Saul before the conversion. Saul alikuwa mmoja wa wale kweli walikuwa wanahangaisha believers. Alikuwa na defend religion ya wababu zao. Kutoka wakati wa kifo ya Stephen, St. Stephen, who Saul ndio kwanza aliwitness ati Stephen amekuwa stoned na amekufa. From there akaanza sasa nguvu. He was really burning. Ikatokea great persecution ikatokea katika Judea na Samaria. So Paul wakati alisikia bado neno la Mungu linaendelea kutangazwa, alikasirika sana. Act 7 chapter 7 utasikia hiyo ya nini. Kwa sababu Paul alianza kuigia house to house akifrash off Jesus followers. Anawachukua anaweka ndani huko Jerusalem. Na from there akaenda akauliza barua from the high priest ndio aweze kuwafuatilia mahali walienda, na akapatiwa, kwa sababu wao walikuwa wamemsikia sana. Kwa hivyo akaanza safari kutoka hapo ya kwenda Damascus kiwa na wale wa wafuasi wake, na hapo ndio tunajua Mungu alimtokea. Ukitoka kutoka Acts 9:3 utasikia Paul vile walikutana na Kristo. Wakati hata yeye alikuwa anahubiri alipatana na changamoto sana, kwa sababu hata hao wajius walikuwa pia wanamtafuta waweze kumuua. Lakini aliweza kuenda na kufichwa na
na hao wafuasi wa Kristo. Aliendelea na akawa famous sana kwa sababu hiyo usujaa alikuwa nao ndio Mungu hiyo chombo alichukua. Akaweza kumtumia na akaendelea kuhubiri neno la Mungu. The church ikaendelea kukua na kukua. Tusali pamoja na kusaidiana. Katika shida mbali mbali. Kada wetu kwa jina la Bwana, aliyeumba mbingu na dunia. Bwana awe nanyi, awe pia nawe. Na tuombe. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba uibariki nyumba hii ili wote wanaoishi humu wawe na afya mwilini na rohoni, wawe na nguvu ya kushinda kila hofu, wawe na unyenyekevu, wema na upole, washike amri zako, wakushukuru wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na baraka hii ikae katika nyumba hii na kwa wote wanaoishi humu sasa na siku zote. Amina. Tukuse Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Tukuse Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Tukuse Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina. Mtakatifu Paulo, mtuombe. Mtakatifu wote wa mbinguni, mtuombe. Na la Baba, na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunapokaribia tamati ya kipindi chetu cha leo cha jumuiya kuu, mpenzi mtazamaji, tungependa kushukuru wewe kwa kujiunga nasi kila siku ya Jumapili muda kama wa leo tunapoendelea kujengana kiimani na kutafakari neno la Mungu kama familia ya Mungu. Pia tunakushukuru pia wale ambao wanajiunga nasi ambapo tuna marudio ya kipindi hiki. Mungu Mwenyezi aweze kuwabariki. Tunashukuru pia wale ambao wanatusaidia katika sala zao, katika hali na mali, kuendeleza huduma hii ya televisheni ili tuweze kuhudumia hata na wale ambao wako pande zingine za nchi hii. Naombea Mungu Mwenyezi aweze kuwabariki sana. Shukrani zetu za kipekee pia zimwendee baba paroko wa parokia hii ya Waledio Fatima, ambaye kwa mara nyingi ameweza kutusaidia kutupa fursa ya kuweza kushirikiana na wanajumuiya wa jumuiya hii katika parokia hii. Naomba Mungu Mwenyezi aweze bariki. Nawapongeza pia wanajumuiya wa jumuiya Mtakatifu Paulo wakiongozwa na viongozi wao, na hasa mama Rose Gishohi kwa kuturuhusu pia kuweza kuja kutafakari katika familia hii na nyumba hii. Tuombea Mungu Mwenyezi kwa maombezi ya Mtakatifu Paulo aweze kuwabariki sana sana. Mimi ni ndugu Nicholas Osuka wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Kapuchini. Mungu Mwenyezi akubariki. Tunatumai utajiunga nasi wakati ujao. Mkristo, kumbuka ni muhimu kuhudhuria jumuiya, kupenda jumuiya, kujenga jumuiya. Mungu Mwenyezi akubariki kwa maombezi ya Mtakatifu Paulo. Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali. Na kutoka jumuiya kuu ya Mtakatifu Padre Pio, tunamtakia mtangazaji wetu Brother Nicholas Osuka kila la heri. Ashakuwa deacon, sasa tunamwita Deacon Nicholas. Nicholas Amukoa Osuka. Nipo. Kwa Mungu wangu nasema asante. Kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. I'm Esther, the camera person for Brother Suka, and I'm so happy for you, brother. You are now a deacon. May God bless you.
Hello from Jumuiya Kuu ya Padre Pio. Hongera sana Brother Osuka. We celebrate you for having made it this far. Mimi ni Celestine Waka, your editor. Kutoka Jumuiya Kuu ya Mtakatifu Padre Pio, tunamtakia Brother Nicholas Osuka kila la heri. Ashakuwa deacon. Yes, he received his ordination last weekend and tuko na furaha sana, tunamtakia kila la heri. Your director, Martin Salome. Sikujua kama nitaweza kuonekana kwa Caption TV, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambayo ametujalia. Tuko na televisheni ya kwanza kikatoliki. Najua wale wametoka Mbuga wanaona Catholic Caption TV peke yake. Sahili baba, una sahili.